Welcome to our show. Basi tunasema kwamba ni show ya you pilipil it or you say it. Yaani kumaanisha kwamba ukiulizwa swali unafaa ujibu jinsi ilivyo, ama ukikosa kujibu basi unakula pilipili. Kumbuka kwamba tuko na pilipili ambayo ni murwa kabisa. Yaani ngombe imeweza kutoka sehemu ya UK. Asante sana kwangu wakuitu wananiita jina MC Juzi. Basi nikwambie nimshikie mwenzangu MC Josh ambaye ako na mental problem. Asante sana, karibu kwa show ya Fagia TV. Say it, shout it, or pilipili it. Asante sana. Kumbuka kwamba niko na mrembo msupa kabisa. Leo amesema kwamba yuko ready, amejikakamua kabisa, yani amesema roundi lazima aweze kufanya mambo. Uko ready? Yes. Usitenzi. Naona una tenzi. Kwani maji ama tenzi? Niko ready. Uko ready? Yeah. Uko sober? Yeah. Uko ready kwa maswali? Yeah. Basi wakwetu wanakuhitaji ukiangalia kamera. Naitwa Brenda Makena. Brenda Makena, asante sana kuweza kufika katika show mazi. High five. Kwaje lakini? Poa. I like your smile. Thank you. Wow, that's good. Now, the first question. Unajua wanasemanga hii ni swali ambayo like si hadi sana. Do you remember your ex boyfriend? Yes. Namkumbuka? Na majina yake? Unaweza tuambia majina yake live? Yes. Anaitwaje? Peter nani? Peter ni wengi. Petro. Anaitwa Peter Mraya. Oh, good. Asante sana manze. Na nikuze swali lingine, what did you notice in a man before you start dating? Yani ni nini nakupendeza before uanze kuona umse ya kufiti sana? Napenda ni une boy yako. Yani boy mtol. Ah, kama mimi. Wewe mimi ni mtoto sana. Boy yako na shagiea. Wow. Yeah. Hivyo tu. Na handsome ama hiyo ni personal security? Ah, naulizi. Uwezi kenda mwanaume tu handsome? Oh, juu also ni hai. Na shape. Six packs kai za ulikwenda. Hapana. Asante sana. So, na swali lingine. Have you ever been ignored by a man? Yes. Why? I think wanaume wengi think wapenda attention sana. So nilikuwa na so much attention. So I think hiyo ndio kitu inakuwa sana. So ukaona hapa ulicheza kiwewe mwenyewe ndio alicheza kiyeye. So najua. So wewe ulimcrashia ama yeye ndiye alikucrashia baby? Tulikrashiana. Oh. So ya kajitoa mapema. Anyway, asante sana. By the way, big up to sana Fagida TV crew, of course. They keep watching us every time. Remember, tuko na director wetu, anaitwa D. Thanks so much. Of course, they keep following our programs on YouTube channel. That is, of course, Fagida TV. Big up to sana our CEO, of course. Wanamuita wa kwetu babake. Nikwambie, bwana, Mr. CEO. MC Super MC Joshua, Thika Finest, for all the way from Ukambani. Asante sana, big up to sana. My fans, maze, keep tweeting, keep sending your text messages. Of course, to Fagida TV, tuko hapa live. Na lazima tuweze kusoma ujumbe zenu zote. Asante sana, wale ambao wameweza kuzidi kuwa nasi kila time. Asante sana, oi, kwangu wananiitwa kwetu Super Primazi. MC Juzi, ama MC Jazz. Now, let me ask you another question. Now, which male celebrity ambaye unaweza taka udate naye, by the way. Na tuko na Bahati, kuna MC Joe, MC Joshu, kuna MC Juzi, kuna DRDC Simen. Which one? Akue Mkenya ama any from anywhere. Okay. Napenda Rayvanny. Rayvanny. Yeah. Usho unaweza patana naye mahali. So like, ujiuliza kama mtu. Okay, sawa, hiyo ni swali baraha. Na Kenya maybe. And Otile Brown. Otile Brown. Mwenye analia kimba. Have you ever been arrested by the police? Mshai shikwa na makarau. Ni mnaitanga masanze kwa lugha ya utani kabisa. Mshai shikwa na Kwa nini mkora ama ni nini? Why? Bila mask. Bila mask? Oh, nini wale ambao mfollow
zero rules ama guidelines that have been for have been given by the Ministry of Health. Manze kukumbusha kwamba kila unapotoka kwako lazima uweze unao mkono, uweze kusanitize na pia uweze kufuata zile kanuni zimeweza kupeanwa na Wizara ya Afya. Lazima tuweze kuwa na umbali wa mita moja na nusu. Asante sana, tunazidi kuendelea. Asante sana, naona jamaa anaitwa Bernard anasema big up tu sana, nako live ananiambia niweze kumsalimia msopa mrembo kabisa kwa studio. Umesalimiwa by the way. Umesalimika. All the from Kaloleni anajiita ni Banzi, anasema kolodi kabisa and enjoy the show. Asante sana, shukrani zenu zimeweza kufika katika studio yetu. Asante sana, na nitazidi kusoma ujumbe zenu kadri uwezo ama kadri muda utakuwa una nikubali. Asante sana. Are you dating? Yeah. Aya. Tena. After heartbreak. You can be serious. Yes. Na nikuulize, what are the most embarrassing moment that ushaikuwa na mwanaume wako? Alikuangusha chini, maybe umeenda out. Ukaona hii manzi hapo yenye babe umeni let down sana. As in that now, the most embarrassing date yenye ushaikuwa hapo yenye last. Nishaienda na boyfriend wangu out. Like ni wale wanaume wanapenda kutumia vinywaji. Akalewa like. Unamwona tu anaangalia waiter na wewe tu umekaa hapo. Like waiter anamletea kinywaji. Yeye anatembea tu na yeye. Hata soda. Soda sikafini na kunywa soda. Oh. So ulikuwa hiyo kitu iko nipendeza. Ilikuuma sana. Na ukaumika na hadi damu ikatoka, ilikuuma kwa mdomo ama kwa kichwa. Asante sana, keep following of course from Twitter, Facebook, IG. Of course naona mafans wanazidi kustream pale. Asante sana, shukrani zangu za dhati ziweze kuendea mashabiki wote wafika, wanasema wote wako ndani kabisa. Asante sana. Na sasa na kuna swali lingine ambao kwanza umeenda shule azi umesoma kutoka primary umefika high school umepita. Now, what is your worst subject in school? Be it in high school, be it in primary. Primary, I want to understand the same. Uh-huh. Yeah. Now, worst? Seven mao. Yeah, I want to understand the mao. Sandy, can you your worst subject? Na social alafu na unaenda una study sio? Asante sana, na alafu kuna swali lingine hapa. Do you still engage with your exes? Like are you friends with them? Yeah. So still you talk? Yes. Na kikumbiza box bado utaingia box. Siwezi ingia box lakini hakuna ex wangu msiongee naye. Na what's your favorite meal? Chakula yani ni gani unapenda ama unapenda kuandaa? Ni gani? Chele na you got white, black, brown, red, pink. Do you have feelings for your host? Now, like me, you have feelings for me. You have feelings for me. Sema yes, manze tukiendelea. Do you have feelings for your host? No. Wow. My fans, you can see. Ah, make... sorry. Oh, sorry. Ana. Yeah. Na rewind. Ebo. Jibu tena. No. You still remain no. Yeah. Manze. So mesikia guys, nimekataliwa. Lakini God inajua, Jaja is always around. Na tunazidi tu kuangalia venye anatupeleka, si ndio? Asante sana. Na what's your favorite? Oh, favorite meal tumeangalia. Do you have feelings? Yes. Where did you have your okay. Before ama when ulianza kudate, kisi yako ya kwanza ilikuwa wapi? Kwa barabara, ilikuwa kwa swimming pool, kwa giza, eh? Kwenu hapo kwa nini? Wapi? Kwa nyumba. Ya nani? Kwenu? Alikuja kumama mchele? Bana. Kwa boy. Oh, kwake? Huku fanyia kwa nini kama
kama super prima si MC Josh. Unajua angimanya nakupata anakunya anakunyorosha nayo. So wewe ni hapo hapo tu. Yeah? Yeah. Okay, if you are to be the opposite sex, XX that is, for 30 minutes, what could you have to do? Sema kama ungekuwa mwanaume sasa. Sio unajua la a lady, sio? Ungekuwa mwanaume. Yeah? Ungependa sana ufanye nini? Mwanini. Ball. Bede nikuulize ukiwa pale nyumbani. Uko na brush ndio? Yeah. Ya meno. Yes. Ni color gani? Red. Ah, nakumbuka. Okay, would you rather be rich or famous? Rich or famous? Ungetaka ukue na do ama ujulikane na wasi Kenya mzima unasikia oh. Rich. Rich, not famous. Why? Aufanye famous ndio ujulikane. Unafaa hiyo kukua famous uite kazi yako. Wow. A big up to sana mzee na mcheki Prince Classic. Anasema kwa ndani kabisa enjoying the show. Anasema kwamba it's so late. Salimia mreshi mbaya sana. Alafu ananiambia manze kuna ngoma hapa ameweza kuachilia pale pale YouTube. Utamsearch Prince Classic. Pale YouTube, alafu kuna ngoma yake hapo matata kabisa. It's a love song actually. Na hiyo ngoma ameweza kuifanya ikawa fiti kabisa na so many guys wamekubali sana. Inachezwa pale social media, inachezwa pale ina our live TV. Of course pale nyumbani wanacheza kabisa. Asante sana Prince Classic. Anasema ngoma mufti kabisa. Basi unachotakiwa ni kuingia pale una subscribe Prince Classic Music, alafu manze utampatia support kali kabisa. Asante sana, shukrani sana brother for keeping of course streaming live on our YouTube channel. That is no, tunasema kwamba mazee ni it's a mad love mazee for our fans. Wana keep sana to follow everywhere in different media platforms. Asante sana. Big up to sana. Kuna Mresh ambaye ni mrembo sana, anasema all the from, anasema ni mukambani hii all the anaitwa Faith Kalondu. Hey, asante sana our lady queen of course, anasema ako locked na ana enjoy show kabisa. Asante sana, big up to sana Oscar. Who is your celebrity crush that you could like when they are out? I'm Dimples. No jongo mwaka hata moja? Sema do. Do you wear anything in bed? Ukienda kulala, unavanga nguo, kuna night dress, kuna chitu lingine? Yeah. Ngapi? Sometimes navanga night dress, sometimes napenda kuvaa t-shirt na kitisho hivyo. T-shirt nakaa kama nani semenya. Asante sana. Have you ever been in a car accident? Yeah. But nilikuwa mdogo sana, hiyo ni story mimi waambiwa lakini sijui. Oh, always it one. Yeah. At least we thank God you are alive. Sidio. Now, what's the most important thing in your life right now? In your life, Nigan, can it be life? Can it be your boyfriend, your parents, you know, anything? Parents. Your parents? All right, thank you so much. If I call you in the night, meet this tonight, will you answer my call? Yes. Oh, you'll answer? Yeah. All right. What's the nicest thing someone could do for you? Ni kitu gani mzuri sana ungependa msee akufanyie?
A moment of silence. Amo naomba tu Mungu akupatie majibu. Bebe ni nini? Kitupoa tu mtu ungependa mtu akufanyie bibi ya live. One, the most important one. Or you peel it. Bebe uchaguze hii kitu mazi. Shika. Shika, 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 haraka, haraka. Unajua tunaenda na time, tafadhali, kula hii. Quickly. Aya, kula hiyo tafadhali, haraka, haraka. Kindly. Fanya haraka tafadhali. Because of time and as... Tuambie sasa, kula pilipili, tafadhali, tukisonga. Maisha inasonga hivyo. Big up to sana Vanessa, ako pale na enjoy, anasema kondani kabisa, asante sana. Big up to sana Joy. Gatuma, all the from Kimbo Sunday sana tunashukuru for the job that you're doing. Please, no, unakula tafadhali. When we say unakula, we mean tafuna tafadhali. And you know, we want our fans to see you just chewing the gum. Ukule kama bigi chi, enye kuliwa na dogi. Tafadhali, kula pili. Hii ni yako mbalizi. Eh? Ukutima fia, sunakula kuna yote mzima. Asante sana. Asante sana. Ehe. Tafadhali, we have seen do you have a crush? I can see the music being played in the background, please. Do you have a crush? Yeah. Wow, that's good. Now, how old were you when you broke up with your first babe? You gonna be angapi demu ki broke na your first love? 17 years. Before you were underage. Kwa hivyo angeshikwa ndio maana alimulitokana mapema sio? Okay. What's your greatest fear? Nini unaogopa sana? Kama unaogopa mimi ninasema. Kama unaogopa cameraman. Tafadhali msaidie maji anaweza tuache in time. Kuna wenye maisha si mzuri huku. It's maisha ni madongo boromoko. Bila hakuna maji. Kama kuna kifo iko inakuja. Inyonge hapo. Mpatie hata yenye hata kama ni chafu tu. She can take it. Also tuna big up sana Ken Free ambao wanatusaidia sana katika kuchukua video ama photographs na nini. If you want to reach them, of course, Ken Free, Manze, you can call on the number that is on your screen. Please, just do follow them and they're doing great job. They're doing great, you know, they're doing amazing job. Big up to sana Ken Free. Wanasema sana wakondani ya nyumba. Sante sana. Now, greatest fear. Janiambia. Umemaliza maji. Uko sawa. Greatest fear. Greatest fear. Greatest fear na wapa. Sana kifo. Hata Mungu mwogopi. Umesema greatest. Oh, fear. Oh, yeah. So ni kifo peke yake. Utaki kufa? Sitaki kufa, lakini pia namwogopa. Oh. So wewe unataka tu uishi, ufanye mabaya na mazuri, si ndio? Your biggest addiction. Ushaika addicted na nini? Mapenzi. Addicted na maji, unajua kuna wengine wapendangi maji, wana maji anaweza suffocate. Mapenzi, addicted mapenzi. Wow, thanks so much. What do you call warm water in Kiswahili? Swali moto moto. Warm water in Kiswahili. Aya. Tafadhali haraka haraka tukiangalia sasa tuna we have got different programs of course coming through for Gria TV. Please just take it kindly. Please do it, do the same. Na maji iko kwa maji hakuna sasa hii ta nini maisi. Na maswali zinakuja ni moto moto. Utakunywa just 50 ml kwa maji. Haraka haraka tafadhali tukisonga. Na kaujanja hapo. Warm water ni maji moto. Na ni kama unasoma Kiswahili, ile sanza iko ni kwa food of office. Moto ni maji yenye iko moto kabisa. Warm. Warm. Oh. Kumbe unajua kuelezea lakini shida jibu. Asante sana. What's the first thing
Yeah? What's the first thing you do when you wake up? I wake up now. What do you do? The first thing you come from Kanaga? Utandika kitanda. You do. First thing. One thing. The second thing. Lazima utembee mali, you release yourself as body care, you need to release yourself, you be strong, you do some exercise, all of them. Maybe you know, visit the other visitors on the other side. You don't do that one. Wow. So, Manzi, thanks so much, guys. A big up to Sana for those guys who have been following our show. Tumeshukuru Sana, and you're doing an amazing job. Thanks for keeping supporting, of course, Fagda TV, and also remember to support Ken Free. Of course, Ken Free ni wasi wanashukuki na mambo ya photo shoot, photographies, and wanafanya job fiti sana. A big up to Sana, of course, remember to subscribe Prince Classic Music. They're also doing an amazing job. Thanks so much, Manzi, to me appreciate Sana for you guys being there. What's the last thing that you would tell maybe your fans, your babe, when you're there, when you're tired, and my ex, and my ex, get by, and my ex, when you're crash here? Okay, so now what advice can you give to your views, your viewers, of course, or your fans who are just following live on our Fagda TV? Ningewaambia tu watembee Fagda TV. Yaman. Yeah. Hivyo tu. Waambie hapa kuna pilipili, lakini Fagda TV ni wazuri, at least wanapea mtoto mwake. Eh. Manzi, but this is not one of Safi. Na tunapenda Mungu. Asante sana you guys. Shukran sana. Have a lovely day and a lovely week. I've been your host, Super Primacy MC. Jazz MC Juzi, Vika Finest MC. Thank you so much. Mad love.